Mambo vipi mshikaji wangu? Inakuwaje? Ni matumaini yangu kuwa mahala popote ulipo mzima na ubweri wa afya. Mwanamuziki tajika kutoka Nyanza anajulikana kama Elvis Kadori au ukipenda Randere, kama wanavyomtambua wengine, kwa mara nyingine tena basi ameweza kuachilia vibao vipya ambavyo ni album yenye anwani Pin Podi, yenye maana ulimwengu bado, kwa wale wenzetu wasioelewa lugha ya Kijaluo. Elvis Kadori ni mwanamuziki ambaye aliweza kupata umaarufu baada tu ya kuachilia kibao kinachokwenda kwa jina Natima Tech pamoja na nyinginezo ambazo ni Yudo Moloya, yenye maana umempata anayenishinda, na Lamna Ngima, yenye maana niombe uzima, nayo ile ya Natima Tech ikimaanisha nitafanya kazi kwa bidii, kibao ambacho kimeweza kupata mitazamo 1,400,000 kufikia sasa, ikiwa ndicho kibao chenye mitazamo mingi kwa zile nyimbo zake zote mtandaoni YouTube. Elvis Kadori alifanya uzinduzi wa album hiyo ya Pin Podi hapo jana siku ya Jumamosi, sherehe ambayo iliandaliwa katika klabu moja jijini Nairobi ambayo ni Egesa Villa, na ilihudhuriwa na wanamuziki tajika kutoka Nyanza ambao ni Emma Jalamo, Okoth Jarapogi pamoja na Abongo Jakabwana, na wale walioendesha sherehe hiyo yani MCsa, na wakiwa ni Mama Jackie, X Japan pamoja na Aluochi Panoran, kiingilio ikiwa ni shilingi 500 kwa watu wa kawaida, na wenye umaarufu wakilipa shilingi 1,000 pesa taslimu za hapa nchini Kenya. Uzinduzi wa albamu hiyo uliofanywa hapo jana ni baada ya Elvis Kadori kujulisha mashabiki wake kupitia mitandao ya kijamii mwezi uliopita na hata siku chache zilizopita ya kwamba anapanga kuachilia vibao vipya, na si vibao vipya tu bali albamu mpya, jambo ambalo lilipokelewa kwa furaha na mashabiki wake huku akitoa maoni na hisia tofauti tofauti. Elvis Kadori anamiliki bendi lenye jina Super Blessings Band, yani SBB Band, na meneja wake akiwa ni kijana mdogo anayetambulika kama Vin Ward Ugenya. Nyimbo zilizo katika albamu hiyo mpya zimeachiliwa tayari kwenye YouTube channel yake at Elvis Kadori, na ni nyimbo sita ambazo ameziachilia zikiwemo Pin Podi, Hera Rumu, Inauma, Ogweno Governor, Dark Law Watch pamoja na Nyara Abandu. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, na kuomba uweze kufika moja kwa moja katika chaneli yake ili uweze kusikiliza vibao hivyo mpenzi mtazamaji, na vile vile usisahau kusubscribe, like, share pamoja na kucomment kwenye chaneli yake, na vile vile pia usisahau kusubscribe katika chaneli yangu, like, share pamoja na kucomment. Asante.